الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. نقطة تنوendelea nayo katika masala ya ndoa ni kuhusu mahitaji ya kindoa. Nena, ili ndoa iweze kufaulu, mbali na majukumu na haki, kuna umuhimu kwa mwanamume amuyue mke wake kama mwanamke ahitaji nini, na mke amuyue mumewe kama mwanamume ahitaji nini, ili kila mtu katika ile ndia ya kukamilishana aweze kujua ni kipi atatoa na ni kipi atachukua. Na mahitaji haya ya ndoa tulinena yako sampuli tatu. Kuna mahitaji ambayo washirikiana mume na mke. Kama mwanamume anavyohitaji mambo yale, ndivyo mwanamke anavyohitaji. Kisha tukanena sampuli ya pili, kuna mahitaji yanayohitajiwa na mume kutoka kwa mwanamke mke ambaye ni mkewe. Haya pia nimeyazungumza yana kwa urefu. Leo nataka kuingia katika kumaliza nukta hii, tuanze madam pia ni nini anachokihitaji mwanamke kutoka kwa mumewe kama mwanamume, bali na yale ambayo wanayohitaji wote kwa jumla. Mwanamume tumemuona ahitaji atfu na hanani. Na mwanamume ahitaji kwa mwanamke kite na sikitiko. Yaani ahitaji zile hisia laini za uke ambazo zina dauri kubwa kukamilisha upungufu wa nguvu za mwanamume. Yo mwanamume aonekana ana nguvu lakini ana haja ya zile hisia laini. Mwanamke naye kwa upande wake ataka ashafaka, upoe ambao atakuwa nao mwanamume katika kuamiliana naye. Sababu mwanamke kama nilivyowaambia ni kiumbe laini, ameyaa hisia laini ambazo kuvundika ni mara moja. Ama tukitaka kutukua mfano mzuri ni mfano wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika wasia alompa al-Imamu Ali alaihi salam wakati wa hijra, kama tuliwavo. Baada ya kugura Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, aliwatwa al-Imam Ali Maka, kama tulivyoelezwa juzi katika darasa hapa. Katika malengo ni kuregesha amana. Katika malengo Mtume alimwata Imam Ali aje na wanawake. Ni msafara uliokiitwa katika tarikhi msafara wa Fawatin. Kulikuwa kuna Fatima binti Asad, sijui Fatima binti Man, Fatima. Gurupu la wanawake aliyatiwa Imam Ali ili atoke nalo. Katika wasia alomuhusia
alitoa wasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana wanaume waufahamu kuhusu mwanamke. Alimwambia Imam Ali, rifqan bil qawarir. Ndio izungumza hapa kwamba mwanamke ataka arifqu wa shafaka. Rifqan bil qawarir. Qawarir imetokana na neno qarura katika lugha ya Kiarabu. Ni wingi wa qarura. Qawariri ni nyingi. Qarura ni kitupa ama tupa. Mara nyingi ni tupa ya ukoa, si tupa ya plastiki. Wazi kwa hizi mara nyingi hizi za mineral water na nini, hii ndo qarura. Kwa hivyo Mtume amfananisha mwanamke na nani? Na tupa. Hiyo hata ukaishika tu namna hii itavundika nyaya nyaya. Na katika kuvundika kwake zile zijaya zikitatawanyika ni ngumu sana kuunganisha. Kuyunda tena tupa ile ile. Tofauti na zitu zingine ambazo si za sini, si za glasi, zikivundika ni hata ukiwa utakuya na glue, utakuya na gamu, utafanya nini, ni kuiunganisha ni rahisi. Lakini glass ikimumunyuka ni tabu sana. Ndugu na Mtume amwambia Imam Ali, rifqan bil qawarir, watukulie upole hao, sababu ni kama tupa. Kwa hivyo mwanamke ahitaji upoe kutoka kwa mume, na si uhodari wa kuendesha nyumba kutumia ukali ndio sera za kuiendesha nyumba, ama ndio chombo cha kuamiliana na mwanamke kama wanavyofahamu baadhi ya wanaume. Baadhi ya watu ukiwaona huzungumza na wake zao wakati wa furaha utafikiri huteta. Sijui sasa ikiwa wakati wa zita huwa yeye. Yaani akaulizwa kitu tu na mkewe cha kawaida. Pengine hutoka akamuuliza mume wangu, yo utarudi mapema ama utachelewa? Utaona, ah mimi sio ibana, na wewe angalia wewe utalala saa ngapi na uti. Yani ile uslubu wa kuzungumza. Na pengine amekuuliza kwa uzuri, wala hataki kukutia dhiki. Ni maumbile yake, huona raha yeye ukitoka akuulize, ukirudi akuulize. Ni katika ile idha kharajtu shayaatni, idha dakhaltu talaqatni, wa idha kharajtu shayaatni. Kuna mambo ambayo sisi tunaweza kuyaona makero kutoka kwa mwanamke, lakini si makero. Ni katika sampuli ya kujieleza ule mwanamke hisia zake. Tofauti tu ni kwamba lugha ya mahaba yale pengine wewe huyajua. Ni kama lugha ya Kijapani ama lugha ya Kichina. Kuna lugha zake pale. Kwa hivyo waweza kuliona la furaha wewe ni dhiki, ukaliona la dhiki ni furaha, kwa kukosa kuelewa mantiki ya ndoa ndani ya majumba. Rafa taka muamala unaustahiki na kiumbe kile alivyokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilivyo na hisia laini. Hiki ni kitu muhimu mwanamke akihitaji kwa mume, na mume ataka akione atakishibisha vipi katika kuamiliana naye, kumpa na yeye kama anavyokupa hanan na kite, uregeshe shafaka na rafa, upoe. Mwanamke ahitaji kwa mwanamume mumewe awe ni mtu kawi, mtu mwenye shakhsia. Kwani mtu kawi simaanishe kwamba tutatoka kwa kupiga chuma. Yaani kawi hapa si kawi ya kimwili kwamba uwe na nguvu, ha? Kawi katika maisha yako, katika uamuzi wako, katika personality yako, akuone ni mtu kawi, kwa sababu yeye tayari ni dhaifu, na udhaifu wake si naksi kwake, ni kwa sababu mahitaji ya maumbile yahitaji awe na hisia zile laini.
Jotama na mwanamke nimepesi kuhuzunika, mwanamke nimepesi kufurahika, mwanamke nimepesi kulia, mwanamke nimepesi. Zile murhafatul ahasis wanakutambia Waarabu. Hisia zake ziko mbele na zina lengo kuumbwa vile. Kwa hivyo yeye hahitaji kilio kutoka kwako. Yeye hahitaji hisia laini kutoka kwako. Anazo yeye ataka kukupe wewe wakati ukipungukiwa. Yeye ahitaji kutoka kwako, ahitaji kuwa kutoka kwako. Ahitaji ushujaa kutoka kwako. Ahitaji personality kutoka kwako. Kinyume. Mwanamume katika kutaua mke kisura huathirika zaidi. Mwanamume katika kutamka kutaua mke huathirika zaidi na zipimo za kisura na za kimwili. Mwanamke katika kutagua mume haendi kisura kwa maana ya uzuri, huathirika zaidi na personality ya mwanamume kuliko uzuri wa kimwili na uzuri wa kisura, shakhsia ya ule mwanamume. Kwa hivyo mwanamke ni muhimu akuone ni mtu una itizan, una zipimo, hukasiriki ovyo ukatusa mipaka, hufurahi ovyo ukatusa mipaka. Hapa watu hukosa mipimo. Utakuta kuna watu hugunduliwa udhaifu na wake zao wakati anaposhindwa kuwa na itizan. Itizan ni vipi? Siku yeye akisha kufurahishwa au akiwa ana furaha, hukosa zipimo katika furaha zile. Mwanamke paka huja akashtuka akaona mambo ndani ya nyumba yamefanywa ya kutusa mipaka. Wewe waweza kuona wajenga uhusiano, lakini wadhihirisha udhaifu kwa mwanamke, sababu akuona wewe ni ghairu muttazim. Kuna zipimo katika kufurahi kwako. Kuna zipimo pia katika kukasirika kwako. Shakhsia yako ni shakhsia ghair mutawazina, haina balance ile shakhsia yako ulionayo. Hiki ndio kitu anachokitaka mwanamke kwa mwanamume. Awe kawi, ana shakhsia, hana shaka shaka, hakim, mpole, akitukua uamuzi ametukua uamuzi. Hizi ndio zitu humuathiri sana mwanamke. Sio ni mtu akwambia mimi nataka kwenda harusi. Hakuna ruhusa kwenda harusi. Pengine wewe hukufikiria, hukuketi kumwambia ngoja mwanzo nipime. Hakuna ruhusa kwenda harusi. Pame ingia mamako nyumbani, mama kwenda kumwambia mama, muone mimi nataka ruhusa kwenda harusi. Ewe mbona hukumpa ruhusa? Hametoa ruhusa. Kisha kuimaliza shakhsia yako mbele ya mwanamke. Ni kuonesha kwamba umetukua uamuzi bila ya hikma, bila ya kutumia busara, uamuzi ambao umerudi umeuvunda mwenyewe pale kwa pale. Zitu hizi za kukosesha wewe uzito mbele ya mke wako. Kwa hivyo ni muhimu utulivu katika kutoa ruhusa, katika kukataa mambo, utulie. Ukitukua msimamo, tukua msimamo. Na hata kama ningependa kutoa nasaha hii kibaoni, hata kama katika kutoa uamuzi katika baadhi ya misimamo umeona kwamba uamuzi wako ulikuwa siwa sawa, kuna haja utumie upoe na ungoje fursa nyingine usahihishe uamuzi ule, kuliko kuweza kuvunda nidhamu ambayo umeiweka na lazima ifuate. Allahumma, ikiwa ni kinyume cha maslaha makubwa katika pale ndani ya nyumba. Mwanamke ataka kwa mumewe awe ni mtu ana subra. Mtu ambaye ana subra kwa sababu yeye ndio kiongozi katika nyumba. Yeye ndio mwalimu. Yeye ndiye mlezi katika nyumba. Kwanza amlea mkewe kabla ya kuwalea vijana zake. Na katika kazi ya kuongoza au kazi ya kuyea, nataka sana masala ya subra, kwa sababu bila ya subra utavundika moyo haraka na safari ndefu haiendi hatua moja wala hatua mbili. Haya ni mambo ambayo nitatosheka nayo katika masala ya mahitaji, lakini nasaha yangu kwa akhawati wanawake wake wenye waume,
Na wanaume wenye wake ni muhimu sana wachukue hii kaida, mifano na nini yaweza kuwa ni sampuli nyingi. Ni muhimu sana kila mmoja amsome mwendani wake ahitaji nini ili aweze kumpa. Kwa kadri utakapokuwa na hamu hii, ndivyo kwa kadri unavyoweza kuifaulisha nyumba ya ndoa. Hii ni kaida ya kwanza. Kaida ya pili, tafadhali ukiwa kama mwanamume wataka kumsoma mwanamke anachohitaji, mwangalie ahitaji nini kama mwanamke kwa hisia zake za kike, si kwa hisia zako za kiume. Kwa hivyo laweza kuwa kama nilivyowaambia, muhimu kwake kwako ni laupuzi, na laupuzi kwako ni muhimu kwake. Kwa hivyo mwanamume amwangalie mkewe kama mwanamke ataka nini, na mwanamke amwangalie mumewe kama mwanamume ataka nini. Wakiweza kufikiri hivi, hatua kubwa tutaweza kupiga katika nyumba za ndoa, na mambo mingi yanayodaiwa matatizo yataweza kutatuliwa ikiwa tutafikiri kwa akili. Natosheka na haya katika nukta hii. Nitaingia katika nukta ya mwisho ambayo nitamalizia nayo mwezi, sio nitamalizia nao mada ya ndoa, kuna mzingine nimebidi niziwate, lakini siku zilizobaki tutamaliza na hii nukta moja. Mawimbi ya ndoa. Baada ya kuoana tumeona sherehe hufanywa vipi, ndoa hufungwa vipi, lima haki na majukumu, mahitaji, nguzo za kuiendesha ndoa, mahaba na rahma. Lakini kitu kimoja pia ni muhimu tuwe, kwamba kila nyumba ya ndoa haina budi, ni sunna, haina budi ishuhudie zipindi fulani za mawimbi na matatizo na migongano. Ni lazima. Pengine yatafautiana tu kipimo cha migongano ile, ukubwa wa matatizo yale baina ya nyumba na nyumba nyingine, na pengine yatafautiana kufaulu kwa ile ndoa, watu wasielewe nini kinachoendelea, zile sifa tulizozungumza nyuma nyingi zikawa ziko, watu wakawa huteta, lakini watu wasielewe kwamba fulani na fulani huteta, lakini tuyayu wao. Hizi ni ihsaiyat, ni statistics ambazo zimefanywa, zina research. Tuyayu wao katika matatizo ya ndoa ni asilimia ndogo sana ya kati ya yale ambayo sisi hatuyayui, yaliyoko ndani ya majuu matatizo. Sasa haya matatizo yanayoikabili ndoa yako sampuli nyingi na yana sababu tofauti. Sisi ni lazima tujiulize ni matatizo gani yaliyojitokeza sana ambayo huwa yakiikabili nyumba ya ndoa. Yapo. Na ni sababu gani zinazopekea mume na mke kugongana? Au ni sababu gani za kuleta matatizo haya yanayopatikana? Tuzijue. Kisha nini masuluhisho au nasaha za kujiandaa au kupambana, kujiandaa kwa asokuwa nayo matatizo haya au alionayo, ni ndia gani ya kuweza kuyatatua matatizo kama haya, na nasaha gani Uislamu unatupa sisi? Ni muhimu sana kiyo. Jana niliwaambia ni mengi, mimi nitatagua baadhi. Kwanza, katika matatizo yanaowakabili mume na mke ni zipindi fulani zinazobadilisha maisha yao katika kuoana. Hapa napenda tusikizane kwa makini sana, ni mahala ambapo ni hasasa sana, sensitive sana kupaelewa. Wanazuoni wa kijamii wasema kwamba wamefuatilia
ili suala la ndoa, wamepata asilimia kubwa sana ya hizi ndoa, kuna steji fulani zikipita ndipo chombo huvunda. Na ni safari, lazima upite, ni mlango wa kadhaa, lazima upite kiwa wenda, hakuna ndia. Na chombo mara nyingi huvunda hapo. Steji zenyewe ni nyingi, lakini mbili ndio muhimu sana ambazo mimi nitatosheka nazo. Siku za kwanza za kuoana siku hatari katika ndoa. Pengine ajabu mambo haya yataweza kufahamika, kama watu wengi huona siku za kwanza kuoana ndio siku za kilele cha raha. Usiangalie raha ya kimwili. Siku za kwanza ndizo zitukulia hatari, kwa sababu mwili ni jambo la kawaida mara moja kuzoeana kimwili, lakini kuzioanisha fikra sasa. Ni kama wewe umeadapti kitu kipya katika mwili, sasa mwili uangalie vile utakapokuresist kile kitu. Wewe wataka kuunganisha akili mbili, wataka kuunganisha hisia mbili. Kuna gazeti moja laandika masala ya wanawake peke yake, laitwa At-Tahira. Limeleta research ambazo zimefanywa na wataalamu wa kijamii za nena. Talaka nyingi wamezifuatilia. Talaka nyingi asilimia, yani wao wametoa 3-4, robo tatu. Yani 75%. Katika talaka za tokea kuanzia kuoana mpaka mwaka wa tano, yani miaka mitano ya kwanza ya kuoana. Na wametamali ndoa yoyote ikitoboa miaka mitano, si rahisi kutokea tena talaka. Si rahisi, ni nadira sana. Kisha katika dirasati zilizofanywa katika ile miaka mitano ambayo ndo hupatikana 75% ya talaka, mwaka wa kwanza katika zile 75 ndiyo nyingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mbili za kimsingi. Kwa nini ndoa ivunjike mapema au hatari ile kwa mapema? Kwanza, vimbi la harusi humtukua bwana harusi na bibi harusi. Kwa posa, kumepigana leso, sijui nini, huwa sampuli za furaha, zile za furaha, za furaha. Na bwana harusi huwa katika khayalati zake, katika imagination zake, yeye huwa hafikiri lingine, hufikiria ule usiku wa kuingia ndani, hufikiria zile zikuba, hufikiria zile yasimini, hufikiria nyudi. Na mwanamke fil mukabil naye huwa una hamu yake, veli litantosha, litaketi uzuri, itapendeza kwenye jukwaa, ama tutakuwa yeye. Hizi ndio fikiri za watu kuzini. Sasa hizi siku ile kumezea kuingia ndani, kumezea kupambwa, kila mmoja kwa haya mabruku mabruku mabruku, kumeamkiwa siku ya pili, siku ya tatu, pop huja wakajikuta wao wako kwenye situation nyingine. Jana mume alikuwa ana uhuru wa kuamua atakalo pale atakapo zama atakazo. Leo wajikuta umekuwa uamuzi wake si wake pweke sasa. Kuna na mtu wa pili, sharti watu kuwe pamoja. Jana mwanamume ilikuwa nyumbani kwa baba na mama, au pengine mara nyingi alipofika kimo cha ubarobaro hakuweko tena kwa baba na mama, alikuwa amekodisha rumu ama huishi kwa rafiki yake, au ameatiwa nyumba ya mzungu hulala ama nini. Alikuwa akitaka kwenda saa nane, ikiwa yeo saa tano usiku kuna Manchester na nani, yeye kwa kestatizo, ikiwa yeo kuna kadhaa yeye kwa kestatizo. Mara pap aona marafiki zake amwambia, yeo mpira mkali yeo timu yako, akiangalia na huku nyumbani kutadangana. Mara tu aona ametiwa pingu. Na mwanamke naye hivyo hivyo. Ilikuwa kweli alikuwa kotini ya ulinzi wa baba na mama, lakini hakuwa na hamu hiyo ya kupita kiasi kwamba paka nitaka kwenda kumangalia fulani lendren sende au sende. Sasa hivi ni namna hivi, amejiona ameanza kuingia kwenye sheria, kanuni, majukumu. Situation ni mpya hii. Sasa hapa mara nyingi kukitokuwa na utulivu,
na bila ya kujitambua mwanamume wala mwanamke mwili fikra akili huresist ile yale mambo wana mimi ndakutoka kwenye pale huja kukatokea matatizo sampuli nyingine. Sasa hapo sinuni zenkitanda kikuwa kizuri nini haizo huwa sababu. Ujua haya matatizo ya ndoa mara nyingi hayadhihiri kwa sababu zake, hudhihiri kwa sampuli nyingine. Manake ni ile sampuli wewe ukisikia sauti utakata huku yua kitu kimeanguka huku. Siyako yale mabomu mengine, wewe utasikia sauti hulia huku, kumbe ile ni echo. Sio pahala penyewe, bomu limeanguka kungine. Na mara nyingi katika matatizo ya ndoa yanapodhihiri sipo penye jaraha. Yanapodhihiri sipo penye jaraha. Ukaona siku za kwanza papo tumeoana, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, pa ndoa imekwenda. Hili ni tatizo. Hili sababu ya kwanza. Sababu ya pili inaofanya siku za kwanza kutokee matatizo ni fikra anazokuja nazo mume mchanga asokuwa na experience katika ndoa, na fikra anazokuja nazo mke mchanga asokuwa na experience katika ndoa, zijapo zikapishana na havana tajruba ya kuzioanisha waziundre waweze kuweka serikali ya mseto sima jamaa wao. Mwanamume hajaoa na mara nyingi huja kwa watu wasiokuwa na experience. Mfano wake mwema, kielelezo chake cha kuoa ni nani? Babake. Hapa nataka ifahamike vizuri sana. Babake nyumbani. Kwa hiyo umuona baba pale kingia. Kiwangu, weke chakula. Yeye huona zile husoma bila kujua yeye. Aziona system, system za ndoa huendeshwa sampuli hii. Na mwanamke kielelezo chake cha kuwa mke nani? Sasa iwapo mume ametoka kwenye nyumba, mifumo inauhukumu kwenye nyumba, baba uko very strong. Mwanamke atoka kwenye nyumba, mifumo iliyoko kwenye nyumba, mama ana nguvu. Sasa picha mbili zimekuja zataka kutekelezwa ndani ya nyumba ya watu wasiokuwa na experience. Uliaona na niambia tena sikubali usinini. Mwanamume atakupanda yule kito ukifanya namna kadhaa. Na pengine huwa akiambiwa na mama huyo. Sharti ushikilie ngumu, sharti hiyo. Sasa na pengine ule mama kule alikuwa yeye amepata mwanamume ni hapendi balaa, ni nini? Akiambiwa rudi saa moja magharibi hurudi, akiambiwa nini? Sasa ule kijana mwanamke washatoka, mwanamke huwa hivi katika ndoa. Na akitokuwa hivi huwa yeye ni mpumbavu. Haya mazungumzo hayazungumzao ni nani? Haya mazungumzo ndio mazungumzo. Sasa ni mazungumzo yazungumzwa na Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah. Katika kitabu anachokiita Ta'ammulatun Islamiyya hawla al-mar'a. Anena matatizo makubwa ya ndoa yaja na zile tasawurati kila mmoja anazotoka nazo kwao zikija zikitoana. Kwa hivyo ningependa kutoa nafasi kwamba kama juzi niliwaambia usitukue miongozo ya ndoa yako kuendesha nyumba yako barazani au kwa marafiki zako waliooa au nyumbani pia kwa baba na mama, ingawa ndipo mahali tunapopotea mafundisho. Lakini mwanamume na mwanamke ni lazima wakioana wakae wao waelewane, na kuna mwongozo wa Kiislamu. Na kila mmoja amjue mke wangu ni yupi, kwamba mke wako si babako, si mke wa babako alipokuwa akipekeshwa na babako. Na mke amwangalie mumewe siye babake ambaye ndiye mume wa nani? Wa mamake alipokuwa akipekeshwa. Ajiangalie mimi ni mimi na yeye ni yeye. Na kila mmoja nimenena jana ana tabia zake, ana sampuli zake, ana anayoyapenda, ana anayoyatukia, ana mpaka mwisho. Na hapa lazima kuwe kutakuwa na mazungumzo, mijadala. Ni wengi nafikiri wakipio katika au ni wachache wakipio katika majumba.
wakafungua fiwar na wake zao, wakajadili vipi watamanage nyumba, na umjue fikra za mkeo na yeye kujue fikra zako, ili kuepuka matatizo kama. Hiki ni kipindi kimoya ambacho ndoa nyingi hupita katika mawimbi haya. Kuna ziafiki wao zikapasua, ukaruka dharuba, ukaruka dharuba, lakini zikapata na muza mzuri kakipitisha chombo. Kuna na zishindo wao zikafanya nini? Zikavunda. Katika stage nyingine inayopita mzito katika ndoa ni stage ya kuzawa mwana wa kwanza. Haya maneno yazungumzwa na wataalamu sasa. Stage ya kuzawa mwana wa kwanza. Mara mwanamume alooa, na sisi huambiwa bwana harusi ubaki bwana harusi mpaka afanye nini? Mpaka azae. Haya maneno katika Kiswahili yana maana ndani. Ni bwana harusi ubaki bwana harusi mpaka azae, na bibi harusi ubaki bibi harusi mpaka azae. Ni maana kukisha kuzawa usomo ile wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ule mwana ambaye ni tunda lenye thamani katika ndoa ile, ni dalili ya kwamba zile zilizoanishwa zimeoana na zikatoa, lakini hubadilika akawa ni hatari. Mume na mke wakitoyua kudili na ile hali mpya iliyokuja katika ndoa, kwamba nyinyi mmetoka kwenye stage mumeingia kwenye stage nyingine. Jana ulikuwa mume peke yake na mwanamke alikuwa ni mke peke yake. Leo ni mume baba na mwanamke ni mke mama. Kuingia athari hapa, mambo mingi alikuwa ya faragha faragha, na zaidi manena wataalamu, mwanamke ni mwepesi sana kutakayaf na fikra ya umama. Ungiana mara moja hachelewi. Na wametaja sababu za kisaikolojia na za kinini. Mmoja wamesema mathalan katika kwamba yeye ile mimba ina athari kubwa kumtayarisha mama. Leo huona kama kitu pup kimeanguka kama nazi tu nimekuya kutoka kwenye mnazi. Lakini ule mama huwa anakutayarishwa kwa muda mrefu mpaka kuitwa ile mimba kaishi nayo, yale mazito yapita yote yale yamfanya yeye kuandawa kukubali fikra ya umama. Kwa hivyo kwake haliwi pia. Lakini baba huona kama amepijwa jiwe tu yao. Huambiwa wewe umekuwa baba. Asa kiangalia huenda mara nyingine huenda ikitokuwa na hadhari baba akamuona mwane ni mume mwenda. Huenda mara nyingine ukukitokuwa na hadhari akawa baba na mwale kijana watakuwa ni kama waume wendo kwa ule mwanamke. Manake huja akajiona ile faragha yake imepokonywa. Usafi wa mwanamke kupungua. Ilikuwa sibuzee kutoka mwani, utoka kingia subu, usikia harufu za nyudi, ukingia nini, usikia harufu za nini, ukingia yao. Mara huwa mambo yamepungua. Mara amekukezea utukuzie maana hakupata kuoga yoyo, mara amekukezea hakupata kutia hina, yoyo kijana hawezi huko hospitali, imekuwa nkadha. Sasa huja hali nyingine. Mara nyingi pale huwa ndoa tuweza kunena yapita kwenye mawimbi. Na kukitokuwa na hadhari, chaweza kuvunda chombo. Nasaha. Hatari hii zaidi iko kwa mwanamume. Kwa hivyo nasaha zaidi zataka wanaume waelewe kwamba mwana kuzaliwa ndani ya nyumba ni kufuli ya ziada imezoongezwa katika mawasiliano yetu. Baada ya kuwa ni mawadda wa rahma, sasa imekuwa wawalada. Kwaweza kuongeza kiungo cha tatu. Baada alikuwa mapendana, mahurumiana, sasa kuna na kiumbe kimeingia kati
chawawasilisha nyinyi wawili hata mkawatana kesho, wewe utabaki mbabake na ule mamake. Ule sasa lau wao wa mke ukamwata bila ya kuzaa, utasikia mtalaka wangu. Sikiza lugha, mtalaka wangu. Na mwanamume atamkuwa mwanamke mtalaka wangu. Lakini kukipatikana kiumbe, huwa ni baba wa watoto wangu. Na baba atanena mama wa watoto wangu. Kwa hivyo kuna chenu mashirikiana ambacho chawaunganisha, hata mkaikata kamba haikatiki. Kwanza baba ataka ayaone kwamba lile ni tunda ambalo latarajiwa kuboresha mapenzi, sio kuvunda mapenzi ndani ya nyumba. Na aelewe, aondoshe umimi, kwamba faragha ile iliyokuwepo sasa hivi haiwezi tena kupatikana. Tuingia kwenye hali nyingine. Haya, lazima akubaliane. Na ndivyo maisha. Si kila ukitakacho. Laisa kullu ma yatamannahu almar'u yudrikuhu tajri riyahu haythu la tashtahi as-sufunu. Si kila alitamanilo mtu hulipata. Pepo mara nyingine huvuma kinyume na matako ya majahazi. Hizi pepo huvuma kinyume na safari za majahazi, zikabidi kubishwe. Kwa hivyo ni muhimu ujue kwamba maisha ndivyo yalivyo. Peponi inshallah, uruban atarab. Hakuna mabadiliko, hakuna kuzaa, hakuna jaza mwenyewe. Hiko ni nasaha yangu kwa wanaume. Nasaha kwa wanawake. Mke aelewe, ingawa amekuwa mama, asisahau kwamba bado ni mke. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake huja wakaitukulia advantage pia ile hali sasa ya kukimbia majukumu ya nani? Ya mume. Ikawa kila likia yambo kusingiziwa kijana. Kila likia yambo, hata jamaa wanaluka mabarabarani, sikizi kuambia kumekuwa referee, sio? Sasa mareke mando kuhoteza mpira bila referee, sasa kuna referee. Ikawa mwanamke humtumia ule kijana ni ngao ya kukimbia majukumu ya ndoa na kukimbia kumtekelezea haja zake mumewe. Hili ni hatari sana mwanamke atakayeelewa anapofanya hivyo. Kwanza ajiaridhisha na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, aihatarisha ndoa yake. Tatu, ahatarisha uhusiano wa baba na mwana. Kwa sababu mwanamke pia ndiyo anayechangia kumfanya ule kijana awe mume mwenda, ikiwa atamtumia mpaka ule mume afahamu kwamba mimi kila nikitaka kupiga hatua huyu kijana ndio simama mbele yangu, kila nikitaka kuvuta hatua kijana husimama mbele yangu. Mwisho, wazazi, hususa wazazi wa mke. Wallahi sisi tuna mila ilikuwa pengine hatuzielewi filosofi yake, na huenda tukatupa zitu mara nyingine, kisha zikija zikithibitishwa na wataalamu tukahuzingia namna kuzirudisha, tutazirudisha. Iye. Na shida yetu sisi ubabaishwa na maina mara nyingine. Haya maina ya kielimu elimu. Jambo lile lile. Kwa utalamkuwa danga, utalamkuwa nini, na mwingine atakuwa na msamiati mrefu wa Kiunani ama wa Kihindi. Ninavyojua mimi majumbani ilikuwa mara nyingi mke haatiwi mwana wa kwanza kuyaya. Kukiwa kuna mamama. Si rahisi. Ingawa sisi pengine alikuwa tukiambia sababu hayawa na uzoefu wa kuyea, utakuta wale mamama wamezozeeka ambao wakati wao umezie majumbani, sio kwa wazee wenyewe. Binti yao aloolewa ambao bado uko katika zama za kwanza za kuolewa, pindi kunapokutukuliwa mimba, kukazaliwa ule kijana, pap, utamwona ule kijana. Na ndio ukifuatilia zizazi zetu, mwana wa kwanza mara nyingi hupati ameewa na mamake na babake. Mara nyingi hupati. Bali hata mara nyingine mwana wa kwanza na wa pili na wa tatu utakuwa kupata wa mwisho mwisho ndio ameewa na mama na baba. Nini? Wale wazee walikuwa wakiyaona yale mambo. Ingawa walikuwa hawajui kuyaeleza kwamba hala ondoshani hili mambo sasa, nyinyi mkalima pema, wataka mpate faragha bado. Kwa hiyo pia nasaha yangu,
ni kwamba wanawake wasitumie hii na hizi fikra, sitaki tuzirudishe zile zile, lakini kutafutwe sampuli hizi za kuweta, lakini hizi ni katika stage mbaya ambazo hupitia ndoa. Sema nitatosheka na hizi mbili. Muda wa kwanza wa kuoana, mwana wa kwanza wa kuzaliwa. Hapa lazima watu wawe macho katika kuoa. Na yaweza ndoa isivunde mkuta. Aweza ndoa isivunde, si lazima ivunde. Lakini ndipo pale hubadilika ikawa mume na mke, watu wajua mume na mke, lakini ndani ya nyumba hakuna mume na mke. Watu wajua tu fulani na fulani wauzeene, na pengine huwaona mafuetene, lakini ukweli wa mambo ndani ya nyumba si mume na mke, ndani ya nyumba mwanamume na mwanamke. Baibameshi. Na huzaza matatizo mengi baadaye. Hata matatizo utakuta baadhi ya wanaume hawana tabia za zile nilonena nataka kuzungumza za kutoshiba. Na wale la nasbiru ala ta'amin wahid, wale wao kwa sababu hawawezi tu kuvumilia chakula kimoja. Na kuna baadhi ya wanaume hawana matatizo haya, lakini stage hizi zinazopitiwa hizi zikitotukuliwa hatua na kushalikiwa na kutengezwa, huenda zikafanya ukapotea hapo kati. Ndio kaja mambo mengine. Kisha ukamwona mwanamke uyafuete kwa maguna mikono, ataka kuyarudisha katika hali aliyokuwa. Na Waswahili wamekwambia ikisha kutawanyika hayazoleki tena. Yako ndugu zangu, taka maanake lazima tuambiane swaraha, wanaume na wanawake. Baadhi ya wanawake huitupa wakaiata kwa sababu ya kuzaa, ikawa mwanamume ndani ya nyumba mpaka atamani tena kukumbuka ule urembo alikuwa akiuona. Atamani tena kukumbuka zile hisia moto zilikuwa zikikitokosa chungu cha mahaba ndani ya nyumba. Hakuna tena zinga, moto umepoa kabisa. Paka mwanamke na pengine mwanamume akatuma na message kadha wa kadha, akatisha akanini, paka akaamua kuzungua tanga. Kisha ukamwona mwanamke sasa henda mbio, amerudi tena kila mahala penye udi mzuri ndio kununua, kila mahala penye mshono mzuri ndio kushona, lakini kwisha fikra ishazungua safari. Kisha tukasingizia haya na yale. Kwa hivyo tuyatadaraki mambo kabla haya yatuka. Watu wajilinde na zitu. Tatizo au wimbi la pili linalokabili ndoa ni wimbi la wivu. Katika matatizo mengi yaliyoko ndani ya ndoa ni wivu. Na narudia jamani, usikubali kuliona tatizo la ndoa kwa uso wake ulokuya, paka ulizungue ndani yake. Sababu pengine maweza kuzihesabu ni nyingi, lakini wivu hudhihiri kila sampuli. Wivu kwa mwanamume na vivu kwa mwanamke. Watu huona mwanamke tu mwenyewe, lakini kuna wanaume pia wana vivu na huweta matatizo makubwa katika majumba kupitia vivu wao. Kwa hivyo kwanza tutazungumzia wivu wa mwanamume, sababu zake nzipi, kwa nini mwanamume awe na vivu, na je, kutokuwa na vivu ndio suluhisho au Uislamu wakataa fikra ya wivu? La, Uislamu wataka wivu na umetoa kipimo cha wivu, na umekwambia ukipita hapa utaharibu, si wivu tena. Kwa hiyo utazisoma sababu hizi na nasaha kwa mwanamume, vipi atakontrol wivu wake na vipi wivu wake utakuwa sawa na wakati gani wivu wake utakuwa kwa makosa. Wivu wa mwanamke sababu zake, na je, mwanamke ni makosa kuwa na wivu? Na ni wakati gani tuweza kumlaumu mwanamke? Na ni wakati gani atakuwa huko katika hali ya kikawaida? Hapa katika wivu tutaruka pia twende katika sababu zinazoweta wivu. Mbona tutakuwa tumepata kupiga hajaru mbi usfuraini, jiwe kwa nyuni wawili kabisa. Tutaiadapt kabisa hapa mada ya kuwa mke zaidi ya mmoja kama sababu inaosababisha pia mambo ya wivu, lakini pia tutaijadili kwa mapana. Pia hapa katika wivu nitaka kuongeza kiungo cha suu udhani na wasiwasi.
ambazo huchangia sana katika kuvunda majumba, dhana mbovu. Kiasi ukimwanamke akipepesa wewe umeweza kufanya swasi, amefumbia ito nani, tumefahamiana. Kuna watu wana wasiwasi wa kupita kiasi, wasiwasi ambao huweta dhana mbovu, na hatari ya wasiwasi na dhana mbovu katika nyumba zinavovunda na zinavomfanya mwanamke asokuwa na tabia mbaya, ili awe na tabia mbaya kwa fikra ulozibuni wewe katika akili, ukamtia yeye mpaka kataka zifanya na alikuwa hana. Haya yote tutayazungumza kesho insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.